ni Wijo Electronic Company Limited. Wanaopatikana Kariakoo, jengo la China Plaza, floor ya pili, ofisi namba 233. Kiduka Online TV, leo tumefika hapa kuwatembelea hao wakiwa ni miongoni mwa wale wawezeshaji wetu kuelekea eventi kubwa East Africa Youth Panel ambapo kutokea sasa ni masaa machache yamebaki ambapo vijana wote tunaenda kukutana pale katika hoteli ya Lungwe Sinza Afrika sana kwenye tukio hili kubwa kabisa la vijana wa East Africa. Mimi ni sauti ya mamlaka Sheikh Ibn Ali, nyuma ya kamera yupo Shafi Omari Kiduka. Leo hii tumemtembelea Wijo Electronic Company Limited. Ana mengi sana kuzungumza nawe mtazamaji wetu kuelekea kwenye tukio hili. Yeye akiwa ni miongoni mwa main sponsors kwa tukio hili. Bwana, watu wangependa sasa kukufahamu. Wewe ni nani haswa kwenye kampuni ya Wijo Electronic Company Limited? Mimi ni director wa kampuni ya Wijo Electronics. Tunadili na uzaji wa laptop na sim, na kama ulivyosema tunapatikana Kariakoo China Plaza, floor ya pili, ofisi namba 233. In short, nashukuru sana kwa kufika mahali hapa, na pia Youth Panel, East African Youth Panel ambayo mnaisisitiza na ambayo tumesponsor kama Wijo Electronics, ni panel ambayo vijana wanapata fursa ya kuelewa. Maana tukiingia kwenye maandiko kama ya Biblia nasema wenye nguvu ndio wanauteka ulimwengu. Sasa kizazi ambacho kina nguvu au generation ambayo ina nguvu ni vijana. Na hii event ni vijana ambayo inaitwa East Africa Youth Panel. Ni eneo ambalo vijana wanaweza wakapata chance ya kuelewa mambo mbalimbali. Na kwenye tasnia ya biashara vijana tunatakiwa to take over. Isiwe tena wazee. Unajua wazee hawa tunatakiwa tu overtake kwenye sekta ya business. In short, ndio maana tunasema ya kwamba ile panel inawapa chance vijana waweze kuelewa mambo mbalimbali, waweze kuelewa technique za kuingia kwenye biashara. Mfano sisi hapa ni Wijo Electronics. Tunadili na uzaji wa laptop. Laptop tunauza mashuleni aina zote. Tunauza kwenye vyuo mbalimbali. Tunauza nchi nzima Tanzania. Na pia tunafanya free delivery mikoa yote Tanzania. Mteja analipia anapopokea mzigo. Wengine wanajiuliza hii process inafanyikeje? Mtu anapokea laptop ya milioni moja, alafu analipa baada ya kupokea. Anajiuliza hii process inafanyikeje? Ya, maswali kama hayo yapo. Kitu kinachohitajika ni investment na kutumia akili. Kwenye hii event ndio utaweza kupata mambo mengi zaidi, na tutakuwepo pale ndani, tutaendelea kutoa maelezo mbalimbali. Anzia kutokea hapo, umesema kwamba miongoni mwa vitu muhimu sana vijana kufanikisha vitu kama hivi ni investment. Pengine kwa uchache tufahamishe sisi kwamba wewe ulianzaje, yani ulianzaje mpaka kufikia hatua hii leo hii unasafirisha laptop ya bei kubwa kama hiyo na bila changamoto na mtu analipia baada ya kupokea mzigo wake. Kwa kifupi ni kwamba Mungu anavyomuumba mwanadamu, anamuumba anakuja duniani akiwa hana chochote. Lakini destiny na maendeleo Mungu anakuwa ameiweka ndani ya mwanadamu husika. Kwa hiyo umeletwa duniani ukiwa mtupu, haijamaanisha kwamba utakufa ukiwa mtupu. Na kwenye sekta A level ya kijana ndio sekta ambayo unatakiwa ufanye kazi kwa nguvu. Na Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Kuna swala umeongelea kuhusu la mtaji. Mtaji wa kwanza ni akili. Mfano mtu anayemiliki Facebook au anayemiliki Coca-Cola. Kuna mtu ambaye amegundua tu ile logo. Aliyegundua ile logo kaichora, kaidesign. Paka sasa hivi unakuta analipo. Mtaji wa pili ni nguvu. Una nguvu za kufanya kazi, fanya kazi. Tamaa kwa vijana inatakiwa isiwepo. Yaani unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, unatakiwa uanzie chini upande juu. Mfano kampuni ya Wijo Electronics ina experience zaidi ya miaka 5. Na sasa hivi tuna import laptop, tuna import sim kutoka Dubai, UK, Japan. Ndio kama laptop mnavyoziona hapa. Zote ndio zinatokea huko. Jambo la msingi ni kwamba muda sahihi wa kuanza biashara ni sasa. Na muda sahihi ni kuanza kutumia akili yako kujifunza. Alafu muda sahihi ni kuanza kuinvest kile ulichonacho. Kipaji ulichonacho unaanza kukiinvest. Kitu gani hasa ambacho ndicho ambacho kilikutia msukumo mkubwa zaidi, yani kimekushawishi zaidi wewe kusponsor moja kwa moja tukio hili, kama ambavyo linaelezeka kwamba ni platform ambayo inaenda kukutanisha vijana tukienda kuzungumzia kuhusu masuala mazima ya biashara? Kipi hasa kilikushawishi mpaka ukaona yes? Factor namba moja ni kwamba ni vijana. Unajua binadamu tumeumbwa ili sio kana kwamba mafanikio, kuna level za mafanikio. Mafanikio kiuchumi, mafanikio kifamilia, mafanikio kifedha au kijamii. Sasa kuna point ya jamii. Mtu unakuwa kama kijana alafu you are not inspiring others. Kuna wengine napita njiani, napita maeneo mbalimbali, unakuta wanahitaji msaada. Point ni kwamba kijana anakuwa na kitu chake ndani, amekifungia. Alivyokifungia ndani,
hana kwa kukionyesha. Kwa hiyo ile talent inakufa. Mfano Kiduka TV mnazunguka mbalimbali maeneo mbalimbali ndio maana mnaonekana. Kwa hiyo vipaji vya vijana, vijana wengi hawana technique, hawana maelezo, hawataki pia hata kusoma jinsi ya kuendesha maisha mbalimbali, kuendesha business. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tuisponsor hii event. Kuisponsor hii event ni pia kuwezesha. Mfano ukumbi Rungwe Hotel, umeshatamka ni Rungwe Hotel, inahitaji fedha nyingi. Ukumbi unahitaji fedha nyingi. Kuna watu wengine ambao tumewaalika, wengine wametoka Kenya, wengine wametoka Uganda. Ndio maana tumesema East Africa. Wale watu wengine tunawasaidia kwenye sekta ya nauli, wengine wanakuja na ndege, ni wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo this platform ni eneo ambalo vijana wanapokuja wengi zaidi wanapata knowledge, wanapata akili za kibiashara, akili za kusonga mbele. Hatujaumbwa peke yetu ili tu benefit peke yetu, bali tumeumbwa ili tusaidie na wengine. Na ndio maana Wijo Electronics tunafanya vitu, tunafanya kazi ambazo ziko kwenye efficiency kubwa. Na pia huwa tuna employ vijana. Mfano tuna agents kila mkoa Tanzania. Na pia tunafanya free delivery laptop na simu mikoa yote Tanzania. Inamaanisha kote mikoa yote vijana wapo. Watu wanaofanya kazi ni vijana. Unapokea simu, unamkabidhi mteja, mteja anakagua ndio analipia. Tunataka sasa, mimi nimesikia, nimekufahamu tayari Wijo Electronic, nataka nifike ofisini kwako au nataka nipate mawasiliano yako ili tuweze kufanya biashara, niagize laptop, niagize simu, tupe sasa mawasiliano, tupe location, namna ya kukupata kwa ujumla. Iwe rahisi kwa mtazamaji wawe tu kukufikia. Kwa upande wa location tunapatikana Kariakoo China Plaza, floor ya pili, ofisi namba 233. Na pia tuna branches mbalimbali mikoa yote Tanzania. Na kwa upande wa namba za simu tunapatikana kwa namba ya 0629888777, yani 0629888777. Pia kuna 0699888777. Kuna 0694888777. Pia tuna 0673888777. Namba zetu zote ambazo ziko kwenye branches mbalimbali unaweza kuona zimeishia 8x3 7x3 888777. Welcome so much Wijo Electronics, bidhaa zetu zina warranty mwaka mzima. Kwa upande wa Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Wijo Electronics. Ila pia tuna application inapatikana Play Store na pia iko App Store. Unaandika Wijo Mall utatupata kule. Tuna add offer za mkopo, mkopo wa laptop kwa wanavyuo, kwa watu mbalimbali ambao wanafuata vigezo na masharti wanapata mkopo ambao ni una vigezo na masharti nafuu kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinafurahisha ni kukutana na mtu wa aina yake, Wijo Electronic Company Limited, mzamini kuelekea event ya East Africa Youth Panel inayokwenda kufanyika tarehe 26 Jumamosi ya mwezi huu hapa. Sisi Kiduka Online TV pia tutakuwepo kupata elimu tosha ya biashara na mambo mengi mengi yanayohusu biashara kuelekea tukio hili kubwa kabisa la East Africa Youth Panel ni Jumamosi hii. Mimi ni sauti ya mamlaka Sharif Ibn Ali, nyuma ya kamera yupo Shafi Omari Kiduka mtoto wa Kilwa. Instagram ni follow kama lilsamkan12 na huyo nyuma ya kamera mfuate kama CD4Z Future. Hawa Wijo Electronic Company Limited wafuate kwa jina lao hilo hilo mjini Instagram, pia wana application yao kule Play Store wanaita Wijo Mall. Kutokea hapa Kariakoo China Plaza, floor ya pili, ofisi namba 233. Hatuna la ziada. Tukutane tarehe 26 kwenye event ya East Africa Youth Panel. Bila kusahau tunapewa nguvu kubwa kabisa na Dola Events, wataalamu wa kupamba katika mashughuli mbalimbali. Suit fashion, nenda pale ukapendeze ukawake na suti za toleo jipya kabisa. Na hawa ni Wijo Electronic, wauzaji wa simu aina zote pamoja na kompyuta. Kuna wanafanya delivery nchi nzima na unalipia mzigo wako pale ambapo unakuwa umeshaupokea. Kutokea hapa hatuna la ziada.